Karibu msikilizaji ndani ya idhaa ya Kiswahili ya Auba Radio, mahali ambapo unapata matangazo yetu ya jioni yanayokufikia mubashara kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube. Kwa habari, uchambuzi wa kina, mijadala na matukio yaliyotukia ulimwenguni kote, usiache kuungana nasi jioni hii. Kwa niaba ya wote utakaowasikia, ni Tenesta Masangula, na sasa tutazame machache kati ya mengi tuliyokuandalia. Listen to us. We are angry and we are tired. Nchini Afrika Kusini, hali yazidi kuwa tete. Maandamano na kauli kali dhidi ya wageni zazua sintofahamu katika miji kadhaa nchini humo. Climate action and sustainable development are fully reflected in the global decision making. Mataifa ya Afrika yaaswa kuacha maneno na kuingia kwenye vitendo ili kufikia malengo ya mwaka 2030. Uganda Cranes holding on to the ball. Alan Okello looking for the one chance, and yes, it's a goal! Kwa uchache kati ya mengi kwa siku ya leo ambayo tutakwenda kutazama kwa upande wa michezo ni pamoja na shirikisho la soka barani Afrika CAF limeidhinisha rasmi nchi za Uganda, Kenya, Tanzania kuandaa mashindano ya AFCON 2027 baada ya kufanya ukaguzi wa kina wa miundombinu. Hatujamaliza ujenzi wa miundombinu, wametuambia siku ambayo watakuja kufanya ukaguzi tena mkubwa. Hapo jana tumeshuhudia mchezo wa nusu finali ya UEFA Champions League kati ya Paris Saint-Germain na Bayern Munich ambao umeweka rekodi mpya ya mabao mengi ndani ya dakika 90 baada ya PSG kuibuka na ushindi wa goli 5-4. Muda utakapofika ungana nasi, naitwa Samuel Male. Wakati huo tuungane na Vumilia Kondo akiwa ametuandalia taarifa ya habari kutokea studio. Taarifa ya habari kutoka Auba Swahili, msomaji ni Vumilia Kondo. Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametoa agizo la kufanyika kwa ukaguzi wa kina wa siku 30 wa mapato ya mauzo ya madini na mali za serikali. Hatua hiyo inakuja baada ya ripoti kuonesha kuwepo kwa usimamizi mbovu, utoroshwaji wa mitaji na mikataba isiyo na uwazi inayohusisha mali za serikali, mambo ambayo yamezuia nchi hiyo kunufaika kikamilifu na rekodi ya mauzo ya shaba na kobalti duniani. DRC ambayo ni mzalishaji mkuu wa madini ya lithium, dhahabu na coltan yanayohitajika kwa ajili ya vifaa vya kielektroniki na betri za magari ya umeme, sasa imegeuka kuwa uwanja wa ushindani kati ya mataifa makubwa kama Marekani na China. Rais Tshisekedi amezielekeza mamlaka kuunganisha mifumo ya bandari na benki kuu ili kuhakikisha hakuna madini yanayosafirishwa nje ya nchi bila kufanyiwa ufuatiliaji wa kina. Abu Dhabi. Katika hatua inayotajwa kuwa pigo kubwa kwa soko la nishati duniani, Umoja wa Falme za Kiarabu umetangaza rasmi kuwa utajiondoa kwenye muungano wa nchi zinazouza mafuta OPEC kuanzia Mei Mosi. Taarifa iliyotolewa na shirika la habari la WAM imeeleza kuwa uamuzi huo unatokana na maono mapya ya kimkakati na kiuchumi ya nchi hiyo katikati ya mabadiliko makubwa kwenye sekta ya nishati ulimwenguni. Tangazo hili limetolewa siku moja tu kabla ya mkutano uliopangwa wa OPEC mjini Vienna na linaashiria kuongezeka kwa mvutano wa kiuchumi kati ya Umoja wa Falme za Kiarabu na mshirika wake wa muda mrefu Saudi Arabia. Wachambuzi wa mambo wanasema kujiondoa kwa mzalishaji huyo mkubwa kutapunguza kwa kiasi kikubwa ushawishi wa OPEC na OPEC Plus katika kudhibiti bei ya mafuta kwenye soko la kimataifa. Na hatimaye Paris. Serikali ya Ufaransa imetoa tahadhari ya dharura kwa raia wake walioko nchini Mali, ikiwataka waondoke nchini humo haraka iwezekanavyo kutokana na kile ilichokiita hali ya usalama isiyotabirika. Onyo hilo limetolewa kufuatia mfululizo wa mashambulizi yaliyoratibiwa na makundi ya Al-Qaeda na waasi wa Tuareg katika miji mbalimbali ikiwemo mji mkuu Bamako ambako kambi kuu ya jeshi ilishambuliwa. Wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa imewashauri takriban raia wake 7200 walioko nchini humo kutumia ndege za kibiashara zilizosalia kuondoka, huku ikiwataka walio bado nchini humo kusalia kwenye nyumba zao na kupunguza mizunguko isiyo ya lazima. Hali ya usalama nchini Mali imezidi kudorora baada ya wanajeshi wa serikali wanaoungwa mkono na Urusi kulazimishwa kuondoka katika mji wa kimkakati wa Kidal kaskazini mwa nchi hiyo. Mwisho wa taarifa habari kutoka Auba Swahili, iliyosomwa nami Vumilia Kondo. Nikurejeshe kwake Nesta Masangula kuendelea na uchambuzi wa ripoti zetu. Ni Vumilia Kondo aliyetusomea taarifa ya habari kutokea studio, na sasa tukamate ripoti zetu
tukianzia kusini mwa Afrika. Wanaharakati wa vuguvugu la March and March wameandamana leo jijini Johannesburg wakilalamikia ongezeko la uhalifu na uwepo wa viongozi wa dini wanaoendesha shughuli bila vibali, mambo wanayodai kuhusishwa na baadhi ya raia wa kigeni. Waandamanaji wanashinikiza mamlaka husika kuchukua hatua madhubuti. Mwanahabari wetu Bryson Bichwa ana undani wa ripoti hii kutokea Pretoria. Wakiongozwa na kiongozi wao Jacinta Ngobese Zuma, wanaharakati wa vuguvugu la March and March wakishirikiana na mashirika ya kiraia pamoja na baadhi ya vyama vya siasa wamehamishia shughuli zao kutoka Durban hadi jimboni Gauteng. Jana waliandamana katika mitaa ya Pretoria kabla ya kuendeleza maandamano yao leo katika jiji kuu la biashara Johannesburg. Katika maandamano hayo, wanaharakati hao wameeleza wasiwasi wao kuhusu uwepo wa raia wa kigeni wanaodaiwa kuishi nchini bila nyaraka halali, pamoja na kuongezeka kwa kiwango cha ukosefu wa ajira. Our government, listen to us. Listen to us. Serikali yetu, tusikilize. Tumekasirika, tumechoka na hatuogopi. We are angry and we are tired and we are fearless. Vyombo vya ulinzi na usalama vilikuwepo kwa wingi kuhakikisha maandamano hayo yanafanyika kwa utulivu, huku hatua madhubuti zikichukuliwa kuzuia uwezekano wa vurugu. Akihutubia waandamanaji, kiongozi wa vuguvugu hilo Jacinta Ngobese Zuma amesema serikali inapaswa kuwajibika kwa kile alichodai kuwa ni kuzorota kwa usalama na huduma za jamii. Serikali inapaswa kuwajibika kwa sasa. Afrika Kusini imekuwa kama mazingira yanayowavutia wahalifu kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Hatuwezi kuvumilia hali ya kujihisi hatuko salama katika nchi yetu wenyewe, huku serikali ikilegea na kuonekana kana kwamba mambo ni shwari kwa lengo la kufurahisha au kujipendekeza kwa mataifa mengine. Wakati huo, hali ya taharuki imeripotiwa katika baadhi ya maeneo ya jiji la Johannesburg, hususan mitaa yenye biashara zinazomilikiwa na raia wa kigeni, ambapo baadhi ya wafanyabiashara wamefunga maduka yao kwa muda kutokana na hofu ya uporaji. Miongoni mwao ni Sospita Kibwengo, mfanyabiashara kutoka Tanzania anayefanya shughuli zake katika eneo la Newtown jijini kati. Sisi wafanyabiashara tuko katika kipindi kigumu sana. Maisha yetu yamejawa na hofu na wasiwasi wa kutosha. Tunalazimika kufunga maduka kwa vipindi visivyoeleweka. Unaweza kufunga asubuhi utakaposikia taarifa ziko upande sehemu fulani kuna maandamano, ama ukaamua kufungua huku ukiwa na wasiwasi. Hivyo kwa sisi wageni, hasa wafanyabiashara, imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu maandamano haya yamekuwa kiambatana na uhalifu mkubwa, ikiwemo wizi na kuvunja maduka yetu, hasa tukilengwa sisi wageni. Maduka ya wageni ndio yamekuwa tunapata wakati mgumu sana kwenye vipindi kama hivi. Kwa mjibu wa msemaji wa polisi wa manispaa ya Johannesburg, Solani Fila, maandamano hayo yamefanyika kwa ulinzi wa vyombo vya usalama kwa amani na utulivu na hakuna vurugu zilizoripotiwa. Bryson Bichwa, Auba, Pretoria. Na kufuatia hali hiyo nchini Afrika Kusini, mwandishi wetu Tito Isaya amefanya mahojiano na mchambuzi wa masuala ya kijamii Leonard Soza akitaka kufahamu nini hasa maana ya maandamano haya kwa utengamano wa kikanda. Mantiki nyuma ya maandamano hayo naweza kusema ni wao kujaribu kuendelea kushinikiza kuwepo kwa mabadiliko, lakini pia kuambia ulimwengu kwamba hawafurahishwi na kadhia hizi za uuzaji wa madawa kulevya ambao wanadai kwamba yanaharibu watoto wao, lakini pia ukahaba na biashara nyinginezo haramu ambavyo vimekuwa vikifanywa na raia wengi wa kutoka katika mataifa mbali ya Afrika ambao wanaishi katika taifa hilo. Sasa hili ambalo linaendelea kule nchini Afrika Kusini, tuliite maandamano ama tuite vurugu dhidi ya raia wa kigeni? Chini ya marekebisho ya kikatiba yaliyofanyika miaka ya karibuni, tunaweza kuita hiki ni maandamano. Ni maandamano kwa sababu kisheria na kikatiba
watu wanapotaka kuandamana katika utaratibu kama huu hawawajibiki kuomba kibali chochote cha polisi, na ndio maana unaona kwamba hata polisi wenyewe katika taarifa wanasema kwamba wajibu wao ni kulinda tu maandamano haya yatakayofanyika ili kuhakikisha yanafanyika kwa amani na utulivu, sio kuyazuia. Na kuendelea kwa kadhia hii kuna maanisha nini? Ni kwamba mamlaka za Afrika Kusini zimezidiwa ama zinaunga mkono hichi ambacho kinaendelea? Wako viongozi wa serikali ambao wana mkono katika haya mambo. Wako wanasiasa ambao makusudi wamekuwa kichochea moto, pengine kwa kutoa fedha au kuhamasisha tu kwa maneno. Lakini pia utakumbuka kwamba hata baadhi ya nyakati huko nyuma picha mjongeo na hata picha mnato zimeonesha matukio kadhaa ya kufanyika mauaji au mateso mbele ya askari polisi, wakitazama hadharani na wengine wakichekelea raia wa kigeni wa Kiafrika wakiuliwa au kupigwa. Mara kadhaa tumeshuhudia jambo hili likitokea. Sasa unadhani nini kinapaswa kufanyika ili kuzuia ama kukomesha kabisa kutokea tena kwa mambo kama haya katika taifa hili la Afrika Kusini? Ni lazima wanasiasa kwanza, wale wenye nguvu, wenye ushawishi mkubwa katika chama tawala ANC na vyama washirika chini yake, lakini pia hata wale wa vyama vya upinzani kama kina Julius Malema, kuweza kupaza sauti na kwa uthabiti kukemea vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikitokeza, kwa sababu kama mtu ni raia wa kigeni, iwe ni kutoka ndani ya bara la Afrika au nje, amefanya vitendo ambavyo viko kinyume na sheria na kanuni za ukaazi, kwa nini asishtakiwe? Apelekwe pakamatwa na polisi, apelekwe mahakamani. Shukran Tito Isaya kwa uchambuzi uliotukuka. Kutokea kusini mwa Afrika tunaelekea jijini Addis Ababa, Ethiopia. Waziri Mkuu wa Uganda Robinah Nabanja ametoa wito kwa mataifa ya Afrika kutafuta mbinu mbadala za ufadhili ili kuhakikisha utekelezaji wa malengo ya maendeleo ya mwaka 2030. Nabanja amesisitiza kuwa ni wakati wa Afrika kutoka kwenye maneno na kuingia kwenye vitendo. Mwanahabari wetu Vumilia Kondo na undani wa taarifa hii. Nabanja amebainisha kuwa ikiwa imesalia chini ya miaka 5 kufikia muda uliopangwa, matumizi ya sayansi na teknolojia haepukiki. With only 4 years and 8 months huku kukiwa kumesalia miaka 4 na miezi 8 pekee kufikia mwaka 2030, ni lazima tuchukue hatua kwa haraka kutoka kwenye kutoa ahadi kuelekea kwenye matokeo halisi yanayopimika. Ni lazima tutumie sayansi, teknolojia na ubunifu. Utangamano wa kikanda ni muhimu sana. Mifumo ya kisasa ya uhifadhi na ushirikiano madhubuti ni mambo yatakayobaki kuwa muhimu katika kuhakikisha vipaumbele vya Afrika, hasa katika ufadhili, hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na ni maendeleo endelevu vinaakisiwa kikamilifu katika maamuzi ya kimataifa. Climate action and sustainable development are fully reflected in the global decision making. Hata hivyo, katibu mtendaji wa UNECA Clever Gatete ameikumbusha kuwa tatizo la Afrika si ukosefu wa mipango bali ni kasi ndogo ya utekelezaji. Changamoto ya Afrika leo sio ukosefu wa mifumo ya kisera. Malengo ya maendeleo endelevu, Agenda 2063 na mipango ya maendeleo ya kitaifa vimefungamanishwa vyema. Changamoto kubwa iliyopo ni utekelezaji wa mipango hiyo kwa kiwango kikubwa. The challenge is implementation at scale. Katika hatua nyingine, Nabanja amesisitiza kuwa ili Afrika iongoze maendeleo yake, lazima iimarishe ukusanyaji wa mapato kutoka ndani ya mataifa yake badala ya kutegemea ufadhili wa nje pekee. Siku hizi huwa wanaita ufadhili mseto, lakini pia tulihisi kuwa tunapaswa kuimarisha ukusanyaji wa rasilimali za ndani. Wito huo unakuja wakati ambapo mataifa mengi ya Afrika yanakabiliana na mzigo mkubwa wa madeni, jambo linalofanya hitaji la vyanzo vipya vya fedha kuwa la dharura. Vumilia Kondo au Baswahili. Shukrani Vumilia Kondo kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee nchini Zimbabwe. Dirisha la mashauriano kuhusu muswada wa marekebisho ya katiba litaendelea kuwa wazi hadi Mei 18. Raia nchini humo wanaendelea kuwasilisha maoni yao kwa njia ya maandishi na mitandao ya kijamii kabla ya mswada huo kuingia katika hatua za bunge. Na kwa undani wa taarifa hii tutaungana na mwanahabari wetu Aisha Hayaishi.
Muswada wa marekebisho ya katiba namba 3 ulianza kama pendekezo lililoidhinishwa na baraza la mawaziri tarehe 10 Februari mwaka huu na baadaye kuchapishwa rasmi katika gazeti la serikali tarehe 15 Februari na spika wa bunge wakili Jacob Mudenda. Mchakato huo uliendeshwa na bunge kwa kuwafikia wananchi moja kwa moja, ambapo zoezi la ukusanyaji maoni lilifanyika kuanzia tarehe 31 Machi hadi tarehe 2 Aprili katika maeneo mbalimbali nchini humo. Karani wa bunge Kenneth Chokula anaeleza hatua zilizofikiwa hadi sasa pamoja na muda uliosalia kwa wananchi kushiriki katika mchakato huo. Siku 90 zimemalizika tarehe 17 Mei ambao ni Jumapili. Kwa mujibu wa katiba, kwa kuwa siku hiyo itakuwa ni Jumapili, muda huo unaongezwa hadi Jumatatu tarehe 18 Mei ambayo itakuwa siku ya maandishi na mtandaoni. Hivyo dirisha la kupokea maoni bado liko wazi hadi Jumatatu tarehe 18 Mei saa 6 usiku. Aidha, karani huyo anaongeza kuwa baada ya dirisha la maoni kufungwa, kamati husika itaanza kazi ya kuyatambua maoni hayo kwa kina, huku taratibu nyingine za kibunge zikiendelea sambamba. Hivyo tunatarajia kwamba kamati itachukua takribani wiki 2 hadi 3 kuchambua maoni yaliyowasilishwa, na baada ya hapo itaendelea na hatua zinazofuata. Hata hivyo, hakuna kinachomzuia waziri wa sheria Mheshimiwa Ziambi kuja kuwasilisha hotuba yake ya usomaji wa kwanza, ambayo kimsingi ni kusoma jina refu la mswada huo. Baada ya hatua hiyo kukamilika, muswada unatarajiwa kuingia rasmi katika hatua za awali za mijadala bungeni, ikiwa ni sehemu ya mchakato wa marekebisho ya katiba nchini Zimbabwe. Hata hivyo, marekebisho hayo yameibua mjadala kuhusu hatima ya muhula wa rais wa Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa. Kwa mujibu wa katiba ya sasa, rais anaruhusiwa kuhudumu mihula 2 pekee, na Emmerson Mnangagwa yuko katika muhula wake wa pili unaotarajiwa kumalizika mwaka 2028. Licha ya hilo, baadhi ya wachambuzi wameeleza kuwa mapendekezo yaliyomo yanaweza kuathiri utekelezaji wa hukumu huo au hata kufungua uwezekano wa kuongeza muda wa uongozi kwa njia zisizo za moja kwa moja, jambo linaloendelea kuzua mjadala mpana wa kisiasa. Aisha Hayaishi, Auba. Tukihitimisha ripoti zetu kwa upande wa afya, pale visiwani Zanzibar imeelezwa kuwa kuimarika kwa utamaduni wa kuchangia damu kwa hiari kuna mchango mkubwa katika kupunguza vifo, hususan kwa mama wajawazito, huku mamlaka zikionya tabia ya wananchi kusubiri hadi mgonjwa azidiwe ikitajwa kuwa ni hatari zaidi. Amrat Haji na ripoti hiyo akitokea Zanzibar. Zoezi la uchangiaji damu lilofanyika katika maeneo ya Kaskazini Unguja visiwani Zanzibar, ambapo wananchi mbalimbali walijitokeza kushiriki kwa lengo la kusaidia wagonjwa wanaohitaji huduma hiyo muhimu. Na furaha kuchangia damu kwa sababu na watu wanapata matatizo, wanajifungua, wanapoteza maisha kwa kukosa damu. Kwa hiyo nayo ya kutosha damu, kwa hiyo na haki ya kuwachangia watakao kuwa wana mahitaji. Kwa kweli tunatakiwa tushiriki katika zoezi hili, maana lina umuhimu. Tunaposaidia wenzetu ndio tunasaidia kizazi cha taifa. Akizungumza katika zoezi hilo, mwakilishi wa damu salama Zanzibar, Zawadi Ali Abdallah, amesema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kujenga hospitali nyingi ili kuboresha huduma za afya, lakini bado kuna upungufu wa damu ukilinganisha na mahitaji ya wagonjwa. Wagonjwa wameongezeka kutokana na kuongezeka kwa hospitali yetu ambayo imejengwa katika Zanzibar yetu. Kwa hiyo wahitaji ni wengi na matumizi ya damu ni mengi, ila wachangiaji ni kidogo. Kwa hiyo tunashajihisha kila kitengo ama kila hoteli ama kila kampuni ama kila taasisi iweze kushajihisha ili zoezi tuendeleze kupata damu kwa wingi ili tuendeleze kuwasaidia wagonjwa ambao wapo hospitalini. Kwa upande wake, afisa uhamasishaji wa mpango wa taifa wa damu salama Zanzibar, Omar Saidi Omar, amesema tafiti na matukio ya nyuma yanaonyesha kuwa vifo vingi vilichangiwa na kukosekana kwa utamaduni wa uchangiaji wa damu wa hiari. Ameeleza kuwa wananchi wengi wamekuwa wakisubiri hadi mgonjwa apatikane ndipo waanze kuchangia damu, hali ambayo inachelewesha huduma na kuongeza hatari ya vifo. Imeanza siku nyingi, yani miaka mingi huko nyuma, na utaratibu ulikuwa ni ule wa jamii
kusubiri mgonjwa, yani atokee hospitali, awe na matatizo, awe na upungufu wa damu, jamaa zake watafutane, waende wakamchangie. Kitu ambacho kilikuwa kinapelekea vifo, kama nilivyosema, wananchi au wanajamii walikuwa wanakosa damu kwa sababu inaweza ikatokea ni dharura, labda ghafla, umeona mwana jamii, mfano hasa mkubwa ambao tunakuwa tunatumia mwanamama anapokwenda kujifungua. Unaona mwanamama ametoka amekwenda hospitali kujifungua, bahati nzuri amejifungua tu vizuri, lakini katika kujifungua kwake akapoteza damu nyingi. Kama tunatokea wanapoteza maisha kwa sababu walipoteza maisha kwa wakati huo, tunasema kwamba damu ilikuwa haipo. Sasa tukaanzisha au hata jamii na ulimwengu mzima ikaona kwamba kuna swala zima au kuna umuhimu wa kuanzisha kitu kama hichi au kitengo au taasisi iwekwe kama hii, ifanye kazi ya kuhamasisha jamii, ya kuelewesha wanajamii kuchangia damu kwanza kwa hiari. Hata hivyo, wananchi wametakiwa kubadili mtazamo huo na kujenga utamaduni wa kuchangia damu mara kwa mara bila kusubiri dharura, ili kuhakikisha upatikanaji wa damu salama wakati wote na kuokoa maisha ya watu wengi zaidi. Amrat Haji, Idhaa ya Kiswahili, Auba kutoka Zanzibar. Uganda Cranes holding on to the ball. Alan Okello dishing that ball deep down to Mpande. Mpande in possession. Brings it back to Joel Sorin-George. Joel Sorin-George up on the run to the left-hand side of play. Back to Alan Okello. He's looking for Jude Samugabi in space. Jude Samugabi looking for the one chance. And yes! It's a goal! Ni wakati wa viwanjani. Sasa tuungane naye ndugu yetu Samuel Male akiwa ametuandalia jarida la michezo hii leo. Muda mfupi ujao tutashuhudia mechi ya fainali ya kombe la Muungano Cup kati ya wananchi Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo utakaopigwa uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Kuelekea mchezo huo, msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema wachezaji wa timu hiyo wana ari na morali ya hali ya juu. Sasa mechi hii tumewaambia kina Duki Oga Abuya, tumemwambia Damaro, ikibidi kufa kafie uwanjani, wana Yanga tutakuzika. Tunataka heshima. Tumewaeleza clear kwamba hatutaki maneno haya yanozungumzwa. Maana kuna mtu kasema kwamba walikuwa wanaangalia mechi wakawa wanaomba dua na Yanga tulivyomfunga Azam wakashangilia. Hiyo kauli imetufikia na tukawaambia wachezaji hizi dharau inabidi zifike mwisho. Mtu kama unampiga akomi piga tena. Kwa hiyo tumemwambia wachezaji wetu wote, mwambia Maxi ile ya Azam kafanye mara 4 yake. Twendeni mkajitoe kwa sababu wana Yanga sio kwamba wameridhika na kumfunga Simba mara 6. Nataka tumfunge hata mara 50 ikiwezekana. Na jukumu ni la kwenu nyie. Dabi kile inavyoitwa leo ni mchezo mpya, tukapambane tushinde. Mechi iliyopita ile hatutaki ajirudie tena, yani ule ubaridi ule, tuachie mpira hakuna. Ndio maana tumwambia ikibidi mtu atakwenda kumzika kama shujaa wa Yanga, tutasherehekea ubingwa wetu. Tunataka wakapambane 100%. Hakuna mambo tena ya nini, hakuna. Tunataka ubingwa na tutakwenda kuupambania kwenye pitch inshallah. Naye kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola amesema wataingia katika mchezo huo kwa tahadhari kubwa. Na siku zote hakunaga finali rahisi. Siku zote finali waga ni ngumu. Kwa hiyo sisi kama Simba baada ya kumaliza mchezo wetu wa juzi wa nusu finali, tulianza maandalizi ya finali kutoka jana. Kwa hiyo tumejiandaa kwa sababu tunajua finali sio kitu kirahisi. Finali ni ngumu. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha tunaenda kucheza game yetu kama ambavyo finali inavyohitaji ikachezwa. Tutakuwa makini sana katika kila idara, tutakuwa wazuri katika kushambulia, lakini vile vile katika kudefense kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa kwanza tunatakiwa tuelewe hii ni mechi nyingine kabisa mpya, tofauti kabisa na mechi ambayo ilichezwa hapa katika ligi. Na vile vile ni mechi tofauti kwa sababu hii ni finali na ile ilikuwa ni ligi. Kwa hiyo tutakuja na approach tofauti kabisa na ambayo tulikuja katika mchezo huu. Kesho baada ya siku 3 tuna game tena nao nyingine tena ya ligi. Lakini yote kwa yote tutajua jinsi gani kuweza kumanage na kuweza kucheza game zote na katika usahihi wa hali ya juu kabisa. Kitu kizuri kwetu sisi, tulikuja karibuni wachezaji wetu wote tuliokuja nao katika mashindano hapa wote wameweza kutumika kwenye game zote zilizopita hizi. Kwa hiyo sisi walimu sasa kuweza kuchagua ni nani wakwenda naye kwenye mechi ya finali, kwa sababu kila mchezaji tuliokuja naye Zanzibar ameweza kucheza na ameweza kutonesha uwezo wake. Kwa hiyo ni sisi benchi la ufundi kujua ni nani tutakwenda naye kwenye finali. Mechi ya finali ni mechi tofauti kabisa na game ambazo tumetoka kuzicheza hivi. Ushindani mkubwa umeshuhudiwa kwenye ligi kuu nchini Misri baada ya miamba watatu kushindania nafasi za juu katika ligi hiyo. Miongoni mwa timu ambazo zinashindana ni pamoja na Zamalek, Pyramid na Al Ahli. Nimezungumza na mchambuzi wangu wa masuala ya michezo nchini Tanzania, Ramadhan Faraji. Yeye anaweka bayana ushindani uliopo kati ya timu hizo. Ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Ushindani umekuwa ni mkubwa kwenye ligi ya Misri.
Al Ahly bado ni timu bora, ni timu tishio barani Afrika. Lakini kama itoshi, Piramidi kwa sasa ni timu ya kizazi kipya barani Afrika. Kwa Misri imekuwa hivyo, na kwa Tanzania mara kadhaa nimekuwa nikiwafananisha na Azam FC kutokana na uwekezaji wao, mazingira ya wachezaji wanavyoishi, wamiliki wa timu wanavyowahandle wachezaji, miundombinu yao, lakini wanashindwa kupita katikati ya Simba na Yanga, wanawazungumzia Azam. Na kwa nchini Misri, Piramidi ameweza kupita katikati ya Zamaleki na katikati ya Al Ahly, yani huku Ahly huku Zamaleki, yeye amechumpa. Na msimu uliopita alikuwa ni bingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, lakini safari siku chache zilizopita tunaona wamecheza Piramidi na Al Ahly, na Piramidi aliweza kushinda kwa magoli 3-0, magoli mawili ya Fisto Kalala Mayele, na goli moja ambalo lipatikana kwa mkojo wa penalty. Japokuwa mimi ule utashi wangu ulikuwa unaniambia kwamba wangeweza kuachua ile penalty Fisto Kalala Pele Mayele angescore, angekuwapiga hat-trick kwa ule mchezo, lakini ameisaidia timu yake kushinda na wameonyesha ubora wa hali ya juu. Ahali kwangu mimi bado bora, japokuwa pia kwenye klabu bingwa barani Afrika alitolewa kwenye hatua robo finali, na huku kwenye ligi yuko nafasi ya 3, lakini bado ni washindani halisi wa soka la Misri, ni washindani halisi kwenye soka la bara letu hili la Afrika. Kinachotokea ni kupishana tu kwa ubora wa wachezaji, ubora wa makocha na uwekezaji na utayari. Yani watu wengi sasa hivi hawataki unyonge mbele ya Al Ahly, ndio maana wanapambana kufa na kupona ili waweze kupata matokeo mazuri, wafanye vizuri zaidi. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeidhinisha nchi za Uganda, Kenya na Tanzania kuandaa rasmi mashindano ya AFCON 2027 baada ya kufanya ukaguzi wa kina wa miundombinu. Katika taarifa yake, shirikisho hilo limeidhinisha rasmi tarehe ya michuano ya AFCON 2027, ambapo imeelezwa michuano hiyo inatarajiwa kufanyika kuanzia Juni 19 hadi Julai 17, 2027 na itaandaliwa kwa pamoja na nchi za Kenya, Uganda na Tanzania. Akizungumzia mashindano hayo hivi karibuni, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Khamis Mwinyi Juma amesema maandalizi yanaendelea vizuri. Na CAF wametuambia mambo ambayo wanataka tuyafanye. Hatujamaliza ujenzi wa miundombinu, wametuambia siku ambayo watakuja kufanya ukaguzi tena mkubwa. Na sasa tuangazie UEFA Champions League. Mchezo wa nusu finali kati ya Paris Saint-Germain dhidi ya Bayern Munich umeweka rekodi mpya ya mabao mengi katika dakika 90 baada ya PSG kuibuka na ushindi wa goli 5-4. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya UEFA Champions League kwa timu kufunga mabao 5 huku ikiruhusu 4 katika muda wa mchezo wa kawaida. Bayern walianza vizuri wakiongoza kupitia kwa penalty ya Harry Kane kabla ya PSG kusawazisha na kuongoza kupitia kwa Joe Neves. Kipindi cha pili PSG walionekana kutawala na kuongoza mabao mawili zaidi, lakini Bayern walijibu kwa kupitia Luis Diaz. Licha ya juhudi hizo, PSG walishikilia ushindi huo mwembamba. Matokeo hayo yanaacha kila kitu wazi kabla ya mchezo wa marejeano utakaochezwa Allianz Arena, ambapo Bayern Munich watalazimika kupambana vikali ili kuweza kufuzu finali. Kutoka viwanjani sina la ziada, ni mimi Samuel Male wa Auba Swahili. Msikilizaji, tukitoka viwanjani tunapata nafasi ya kutazama tena habari kuu tulizokuwa nazo hii leo. Listen to us. We are angry and we are tired. Nchini Afrika Kusini hali yazidi kuwa tete. Maandamano na kauli kali dhidi ya wageni zazua sintofahamu katika miji kadhaa nchini humo. Climate action and sustainable development are fully reflected in the global decision making. Mataifa ya Afrika yaaswa kuacha maneno na kuingia kwenye vitendo ili kufikia malengo ya mwaka 2030. Kufikia hapa sina la ziada msikilizaji. Kumbuka tu ulikuwa ukitufuatilia mubashara kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube. Na ili uendelee kutupata kila wakati, andika Auba Swahili katika kurasa zote za mitandao ya kijamii. Na kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha matangazo siku ya leo, nite Nesta Masangula. Kwaheri.